Kauli tata na kali kutoka kwa makamu wa rais wa Marekani ndugu JD Vance imeibua mjadala mkubwa kuhusu mipaka ya uhuru wa kujieleza nchini humo. Akizungumza hivi karibuni, Vance alisema wazi kuwa watu watafungwa kwa kosa la kuchochea ghasia. Kwa maneno yake mwenyewe alisema, kifungu cha kwanza cha katiba hakilindi matamshi ya uchochezi wa ghasia za moja kwa moja. Lazima tuwawajibishe wanaofanya hivyo. Kauli hii inakuja katika kipindi ambacho Marekani inapitia migawanyiko mikubwa ya kisiasa na kijamii, ambapo mitandao ya kijamii imekuwa jukwaa kuu la maneno ya kuchochea hasira, ghasia na hata vitisho vya moja kwa moja. Kwa mujibu wa sheria ya Marekani, First Amendment inalinda uhuru wa kujieleza, lakini haulindi matamshi ambayo yanachochea vitendo vya uhalifu au ghasia za haraka. Hata hivyo, tafsiri ya mipaka huwa imekuwa ikibaki na utata mkubwa kwa miaka mingi zaidi. Wafuasi wa Vance wanasema ni muhimu kuweka msimamo mkali ili kulinda usalama wa taifa na kuzuia vurugu ambazo zinaweza kujitokeza hapo mbeleni. Lakini wakosoaji wanaona hatari kubwa ya kauli yake, wakihofia kwamba serikali inaweza kutumia kisingizio cha uchochezi ili kunyamazisha wapinzani wa kisiasa. Kauli hii inakuja katika muktadha wa kihistoria ya hivi karibuni, kumbukumbu za ghasia la gesi la Januari 6 mwaka 2021, ambapo kundi la wafuasi wa Donald Trump lilivamia bunge la Marekani zikihusishwa na maneno ya kuchochea. Sasa wapo wanaoona maneno ya Vance kama njia ya kuonesha kwamba utawala mpya hauko tayari kuhusu tukio hili kurudiwa. Hata hivyo, swali kubwa linaloendelewa kugubika mjadala huu ni nani anayeamua ni maneno gani yanachukuliwa kama mchochezi wa ghasia na ni nani atakayelindwa na kifungu cha kwanza cha katiba. Kwa sasa kauli ya JD Vance imezua mjadala mkali katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na vyuo vya sheria, na huenda mjadala huu ukawa sehemu ya siasa za Marekani kwa muda mrefu bila kupatikana majibu sahihi.